He will come back with the angels. And all the Christians will be taken up. All the dead Christians will be raised. We'll raise up to heaven together. And then God will ask you, what have you done for me? We are saved by grace. When we trust in Jesus as our Savior, He gives us eternal life. It's a free gift. But when we are saved, and we pray to God, and we thank God, and we love God, and we serve God, and bless other people, and we obey God, and go to church and know more about Jesus. And when Jesus comes back, everything we have done will be shown. It will be tested with fire, including my works. Yes. If I had not loved God wholeheartedly, if I served God with ulterior motives, kama nilikuwa nikimtumikia Mungu nikiwa na uhitaji wa kupata tu mali, if I served God to benefit myself, kama nilimtumikia Mungu ili nijinufaishe mwenyewe, it will all be exposed. Yote hivyo vitadhihirika. But if I have loved God with all my heart, lakini kama nimempenda Mungu kwa moyo wangu wote, bless the people, na kubariki watu wengine, and help the people, na kusaidia watu wengine, God will say to me, Mungu atasema kwangu, you are good and faithful servant. He will do the same to you. Atafanya hata hivyo pia kwako. He will test out what you've done. Atapima kila kitu ulichokifanya duniani. Whether you are good and faithful. Kama kilikuwa kizuri au kilikuwa kibaya. Or whether you are wicked and lazy servant. Au kama ulitenda mambo mabaya na ulikuwa unatenda mambo machafu mbele zake. And some people go to church. Watu wengine wanaenda kanisani. They like to dance. Wanapenda tu kucheza. Oh, wanacheza cheza tu kanisani bila mpango. Wanapenda tu kucheza. But when they go home, lakini wanapenda nyumbani, they don't pray to God. They don't pray to God. Hawamuombi Mungu. They don't love God. Hawampendi Mungu. And they sin. Na wanatenda dhambi. And they get angry. Na pia wanachukizwa mara kwa mara. And they hurt people. Lakini wanaumiza wengine. And one day Jesus comes back. Moja Yesu atakaporudi. What have you done for me? Atakuuliza umenifanyia nini? In Chinese we say. Huko kwetu China Hong Kong tunasema hivi. Two bunches of bananas. Kama umepeleka vichala viwili vya ndizi. What does it mean? Hebu fanye hivi kila mtu mikono. Mikono zako miwili kwamba umepeleka vichala viwili tu vya ndizi. Inamaanisha nini? Two bunches of bananas. Kama vichala sema vichala viwili vya ndizi. Empty handed. Inamaanisha mikono mitupu. Yaani unaenda kwa mtu mikono zimerejea hivi. These are the bananas. Hizi ni kama ndizi. Hallelujah. I want to come to God. Je, unataka uende kwa Yesu ukiwa mikono miregevu mitupu? I have nothing to offer you. Huna kitu chochote cha kuweza kumpa Mungu. I know that two bunches of bananas. Yaani una vichala viwili mikono mitupu. You know the Bible in Matthew 25. Matayo 25 maandiko yanasema. Talk about three parables. Inazungumzia kuhusu Of Jesus' second coming. Kama nyakati mbili za ukujio wa Yesu. The first parable. Ujio wa kwanza. The wise and the foolish virgins. Inazungumzia kuhusu wanawali kumi. The wise virgins has prepared. Watano werevu na watano wajinga. And the lazy servant was sleeping. Na wale watano wajinga walikuwa wamelala. And did not prepare oil. Hawakuwa na maandalizi. And then when the bridegroom comes, wakati bibi harusi alipokuja, the lazy servant, wale wanawali watano wapumbavu, the lazy virgins, wale wanawali watano wapumbavu, they said, I have no oil. Wakasema hatuna mafuta. And they went to buy oil. Wakataka kwenda kununua mafuta. And it was too late. Na waliporudi wakawa wamechelewa. When they wanted to come back, waliporudi wakati wa mwisho, the bridegroom said, wakakuta bwana harusi akawaambia, I don't know you. Siwajui. Does God know you now? Je, Mungu wakati wakija anaweza kukujua sasa? Do you have a personal relationship with God? Una mahusiano mazuri wewe pamoja na Mungu wako? When God tells you to repent, Mungu anapokuambia upate kutubu, and turn from your sin, na wachane na dhambi zako, do you repent? Je, unatubu?
When God tells you to love your family members, and tell people about Jesus, na kuambia watu kuhusu habari za Yesu, do you repent? Je, ni kweli unatubu? And the second parable, ngano ya pili, there were three servants. Ulikuwa na watumishi watatu. The master gave them 5 talents, 2 talents, and 1 talent. Wakapewa talanta moja, kapewa talanta tano, mwingine akapewa talanta tatu, mwingine akapewa talanta moja. And then the servant with the 5 talents. Aliyekuwa na talanta tano. Earned another 5 talents. Alienda akafanya biashara na ikazaa mara tano. And the master said, "You're good and faithful servant." Bwana wake akasema, "Wewe ni mtumishi mwema." Come and enjoy the happiness of the master. Ufurahie matunda ya kazi yako. And then the one with the 2 talents. Lakini aliyepewa zile talanta mbili. Also earned 2 talents. Naye pia aliweza kuzalisha mbili zaidi. But the one with the 1 talent. Aliyekuwa na talanta moja. Buried the talent. Alienda akaichimbia chini ya ardhi. And when Jesus comes back, Yesu aliporudi, he said the talents here is anasema here. Anasema kwamba talanta yako ni hapa. It's like God has given you talents. Ni kwamba vile wewe ulivyopewa talanta jioni ya leo. Don't use it for God. Na usitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. And you come to God. Unaenda kwa Yesu na mikono mitupu. With you and your una mikono miwili mitupu tu una chochote. And Jesus said, Yesu anasema, you're a lazy servant. Wewe ni mtumishi mvivu. And you'll be very afraid. Na utakuwa na hofu na uoga ndani ya moyo wako utakapokuwa. Utakuwa na hofu na uoga sana. Because Jesus said. Kwa sababu Yesu anasema. Depart from me. Kama utakapotoka mtokeni kwangu. Go into the everlasting darkness. Ndani katika ziwa liwakalo moto. In hell. Katika jehanamu. If we have not followed God, kama tujamfuata huyu Mungu, and serve God, na kumtumikia katika roho na kweli, we are saved not by doing good. Sasa hivi hatuokolewi kwa kutenda mema. We are saved by believing in Jesus. Tunaokolewa kwa kuamini Yesu Mwokozi. Sema amen. But when we believe in Jesus, tunaweza kuma tunapomwamini Yesu, we don't stay lazy. Hatubaki kuwa watu wavivu kwenda kanisani Jumapili hadi Jumapili. And bury our talents. Na kufukia talanta zetu. But we use it to bless people. Lakini tunatumia talanta kubariki watu wengine. Parable. The sheep and the goats. Inazungumzia kuhusu mbuzi na kondoo. And the sheep are the ones. Kondoo ni wale. We have done good things. Ambao wamefanya mambo mema dhidi ya wenzao. And Jesus said. Yesu anasema. When you done it to this little one. Utakapofanya mambo mema kwa hao walio wadogo. You have done it to me. Umefanya kwa ajili yako. You can go to everlasting life. Unaweza kwenda kupokea uzima. Sema amen. Amen. But those who haven't done it to other people. Lakini wale ambao hawajafanya matendo mema kwa wengine. Who haven't blessed other people. Ambao hawajabariki wengine. And help people to know hata kusaidia wengine. Ndio kumjua huyu Yesu. Jesus said you have been lazy servant. Yesu atasema wewe ni mtumishi uliye mvivu. Go into everlasting punishment. Everlasting punishment. Ziwa la milele liwakalo moto. Because God is just. Kwa sababu Mungu ni wa haki. When we have sinned. Tunaposimama katika utukufu wake. We will be judged by God. Tutainuliwa na Mungu. Sema amen. Amen. When you cook food, unapokuwa unapika chakula, do you like to put your hand there too? Eti unaweza kutumia mkono wako kupika chakula? And burn my hand. Na kuchoma mkono wako. And cook it. Ili upikie kutumia mkono wako. Ah, it's delicious. Na baadaye mkono wako uanze kula kwamba ni mtamu. Inawezekana? Do you like to cook your hand? Je, unaweza kupika mkono wako? Do you like to eat your hand? Unaweza kula mkono wako? In hell. Huko jehanamu. You'll be cooked forever. Utapikwa milele na milele. Sema amen. But you will not die. Lakini hautakufa. You'll be burning in the fire. Utachoma katika ziwa liwakalo moto milele na milele. Because we have all sinned. Kwa sababu sote tumetenda dhambi. Because God has given all the blessings. Kwa sababu Mungu ametoa baraka zote tulizonazo. And can be experienced. Nawe pia unaweza kuzishuhudia. In the last few days. Katika siku chache zilizopita mahali hapa. There were people we prayed for. Kulikuwa na watu tumeombea mahali hapa. And they had demons. Walikuwa na mashetani ndani yao. And when the demons came out. Wale mapepo walipoondoka ndani yao. They were very peaceful. Walikuwa na amani sana. But when they had the demons. Lakini walipokuwa na mashetani. Walikuwa pale chini wanaparagana hivyo kama sangara kwenye mtego. Because demons are bad. Kwa sababu mashetani na mizimu ni mabaya. Demons control people. Mizimu zinaongoza watu kutenda mambo mabaya. When the demons were driven out. Mashetani yanapotolewa ndani hapo. Suddenly they were peaceful. Wale watu wanapata amani. Sema amen. Amen. If
before that, watu wana wanaparagana kama sangara kwenye mtego. And after the demons driven out, yao, they were all peaceful. Wote wanakuwa watulivu. So said God is real. Ni kweli kwamba Mungu ni dhahiri. You cannot run away from God. Huwezi kumkimbia huyu Mungu. Say it. I cannot run away from God. Sema siwezi kumkimbia Mungu. Sikusikii, sema siwezi kumkimbia Mungu. I have to face God. Lazima nimkutane na Yesu. I'll be touched by God. Nitahukumiwa na Mungu. I'll be touched by God. Sema nitahukumiwa na Mungu. Do you want to be good and faithful servant? Unataka uwe mtumishi aliye mwema na bora? Yes. Do you want to be wicked and lazy servant? Unataka uwe mtumishi mvivu na mzembe? No. So come to Jesus. Konjoni kwa Yesu. And say Jesus. Na useme Yesu. I'm sorry. Mimi naomba msamaha. Please forgive my sins. Tafadhali nisamehe mzembe zangu. Wash me clean with the blood of Jesus. Nisafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Help me to pray every day. Nisaidie niweze kuomba kila siku. To love you. Nikupende. And to obey you. Na nikutii. And to go to church. Na niende kanisani. And serve God. Nikutumikie Mungu. You want to? Nataka je? Do you want to? Unataka hivyo? Some people say yes, I want to. Na watu wengine wanasema ndio ninataka. But they go home and forget about it. Lakini wanapoenda makwao wanasahau habari ya huyu Yesu. You want to follow God? Unataka kumfuata yeye Mungu? And you be blessed by God. Na ili ubarikiwe na Mungu. There is a church. Kanisa liko tu hapo karibu hapo tu wala sio mbali. Point there, that's the church. Hebu kila mtu chota kule kidole. You can go to the church every week. Unaweza kwenda mahali hapo kanisani. Pastor, will you come again and tell them? Njoo hapo. Tell them what's the time of the meeting. Jo uambie watu nyakati za ibada ni zipi. Nyakati za ibada ni siku ya Jumatano saa 9 hadi saa 11. Ijumaa ni saa 9 hadi saa 11. Ijumapili ni kuanzia saa 3 hadi saa 5:30. Karibuni wote. Amen. How many want to come to church? Wangapi mtaanza kwenda kanisani? Hata kama sio hapa popote pale palipo na kanisa, wangapi mnaidi leo huwa uendi kanisani? Sasa unahitaji kwanza nyosha mkono wako. Hallelujah. Hata kama sio hapa, ili mradi ni kanisa la Mungu. Hallelujah. Now in a moment, kwa muda huu, all those who want to believe in Jesus, wale watu wote wanaotaka kumwamini Yesu kwa mwokozi wa maisha yao, we first have to pray. Lazima tuanze kuomba kwanza. And then we go over there. Na baadaye tutaenda huko. And someone will help you. Kuna watu huko watakao kusaidia kukuongoza na kuelekeza. To know more about Jesus. Ili uweze kumjua huyu Yesu. And some of you may have demons. Wengine wenu mnaweza kuwa na mashetani na mizimu ndani yenu. Ukiona zinakuzuia mizimu ziko ndani yako. Pray for you. Tutakuombea pia jioni ya leo. Cast out the demons. Tutaondoa yale mashetani ndani yako. So you can live happily. Ili upate kuishi kwa amani. Sema amen. So we'll go over there later. Tutaenda huko baadaye. But now raise up your hands. Sasa nyosha mkono wako juu. Hold your hands together. Shika mikono zako zote miwili hivi. Shika mikono zako miwili hivi. Lord Jesus, sema Bwana Yesu, give me eternal life. Nipe uzima wa milele. I need Jesus. Ninakuhitaji Yesu. I want to go to heaven one day. Natamani kwenda mbinguni siku utakaporudi. I don't want to go to hell. Sitaki kwenda jehanamu. I've sinned against you. Nimetenda dhambi kinyume na wewe. I hurt people's feelings. Nimeumiza hisia za watu. I've been angry with people. Nimechukizwa na watu wengi. I made people unhappy. Nami nimefanya watu wasiwe na furaha. I have stolen things from people. Nimeiba vitu vya watu. I have told lies. Nimeongea uongo. Please forgive my sins. Baba nisamehe dhambi zangu. Wash me very clean. Nioshe niwe msafi jioni ya leo. Very, very clean. Niwe msafi, msafi kabisa. With the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. And give me eternal life. Nipe uzima wa milele. We want to follow you. Ninatamani nikufuate Yesu. We want to love you. Ninataka nikupende Yesu. We want to obey you. Ninatamani nikutii. We want to go to church. Ninatamani kwenda kanisani. We want to serve God. Ninatamani nikutumikie Mungu. I want to belong to you. Ninataka niwe wako.
I want to bless people. Natamani nibariki watu. I want to tell people about Jesus. Nataka niwaambie watu kuhusu Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Sema amen na upige makofi na vigelegele. Okay, now, everyone, kila mmoja, who this is the first time you want to believe in Jesus, ambaye ni mara yako ya kwanza unataka kumwamini Yesu Kristo au mwokozi wa maisha yako, you have not been to church before, hujawahi kwenda kanisani, ulishaenda ukaanguka tena ukarudi nyuma kwenye matapotapo, you have not been to church before, ulikuwa unaenda kanisani na sasa ukaanguka, wewe ni mtu wa nyumbani. Now turn and follow the pastor.